Kama mwanamitindo, kazi yangu ni kuwa imara na kuhakikisha ni mwenye ngozi nyororo. Sijazaliwa hivi, ni lazima niwe kwenye huu utaratibu. Kwa sababu, ninajua, ninachovaa hakiathiri umbo langu wala ngozi yangu. Sasa, ninajua, ninachokula ndicho kinachoathiri mwili wangu. Lazima nipate vitamini, vyakula vya nyuzi-nyuzi na mboga mboga kwenye mlo wangu. Unajua, sio ngumu. Weka kwenye sufuria, tia mafuta kidogo, halafu kaanga. Kinaonekana kitamu, sindio? Ungependa kukijaribu? Mboga mboga huboresha lishe na kudumisha afya. Na ukifanya chakula kiwe kitamu zaidi. Sijawahi kuchoka kula mboga mboga. Na ninajua tunajengwa kwa kile tunachokula kila siku. Ninanawiri kutokana na aina mbalimbali za mboga mboga ninazokula kila siku. Ndio. Mimi ni mrembo. Na kama mrembo niliyewahi kuwa Miss Tanzania na Miss World Africa, ninafahamu kwamba chanzo cha urembo wangu ni mboga mboga ninazokula.